Thank you. It's okay, Apo. Aina shida. Asante because of the microphone. Thank you, Tuendele Hivo. Asante Rose, tumpigie makofi. Asante, yeye ni mwimbaji kutoka sehemu hii na tunashukuru Mungu. Kwa hiyo tunaendelea na maneno ya kusema pole. Maneno ya kusema pole, na ningependa tu niseme ya kwamba hapa tulipo ni parokia ya Chepkorio tukiongozwa na Archdeacon Partilon, na pia familia wanakaa Chepsamo ambayo ni parokia ya Chorogate, mahali ambapo Reverend
Philip Juma anahudumu.